Hello, Angus. Yes. Mambo vipi, brother? Poa. Nakupiga simu kutoka hapa Radio 47. Radio 47? Yes, nafahamika kama Zahir Zain na uko live moja kwa moja. Tuko hapa hivi jioni bomba. Na hii namba yako bwana tumetumiwa na mrembo wako mmoja bwana kwenye DM yetu hapa hivi kwa Radio 47 in Mombasa. Nairobi. Na tumeambiwa bwana ujitambulishe kwake bwana, umtambue ndio ajue kama kweli unampenda ama umpendi. Manake kwa kawaida sisi kama Radio 47 bwana kwa Joni Bomba huwa tunapeana ka offer. In case labda umtaje kwa jina. Ukimtaja kwa jina bwana, sasa tunakupatia kazawadi kidogo. Na kama uko na radio pia unaweza ukafungulia pale Radio 47.94.9. Sasa bwana, naomba tu umtambulisha bwana, useme jina lake bwana ndio tujue ni nani. Kwanza mimi na swali nitakuuliza. Yes, uliza kaka. Wewe mwenye mrembo wangu mwenye asema ya kazi. Sasa unajua hii ni radio, tuko na mafani zetu pale. Ukiangalia kwa page yetu ya Facebook pale Radio 47. Tuko na ile pia ya mafans bwana Radio 47 pale, ukiangalia kwenye Facebook sasa watu wengi pia wanatuma mama request pale, na pia kwenye nini short SMS wanatuma kwa 220221. Sasa hiyo pia ndio wanatuma zile ma request pale bana. Na leo unajua ni jioni bomba, ni siku ya Jumamosi. Na huwa tunapigia bana, huwa tunachukua ile manamba yenye mademu wame suggest, na pia kuna wale maboyfriend pia wame suggest. Na bana, ni hapa ina kwamba bana tumechukua ina mbako, sasa tumepigia watu watatu. Na ina hapa ni bana, moja ikilimramba. Sasa kuna moja sawadi yake already tunamtumia tukishamaliza. Sasa hii nilikuwa nataka umtambulishe bana kwa jina, alafu zawadi yako inakuja bana. Ni moja kwa moja pale Radio 47, unaweza ukafungula radio yako pale utusikilize. Acha mimi kwa jina pekee. Haya, ni jina tu nataka uhitaje tu jina ya huyo mpo wako bana. Anaitwa Jen. Sawa bana. Wewe Jen kutoka upande gani? Mombasa. Jen kutoka Mombasa, sio? Mombasa wewe kutoka wote pamoja Taita. Mwatoka wote Taita. Kumbe wewe ni Mtaita eh? Sawa bana. Sasa sijui bana kama ni mpeleka, manake najua hapa hivi bana ni Radio 47. Na tuko Nairobi. Sasa unajua mimi sijaifika Mombasa, nimefika tu hapa Changamwe kisha nikarudi. Hapo ni msango kufika Mombasa bana. Sasa sijui labda unaweza nika connect kwa simu yake pia mzungumze naye. Connect. Sawa bana. Labda unaweza kuzungumza naye kidogo, usikize bana uone kama ni yeye, manake acha wewe usikate simu moja bwana, nikukonnectie. Dakika moja. Uko kwa line ama umekata brother? Usikate simu bwana. Tuna connect simu yake na yetu hapa. Niko kwa line. Okay, sawa. Dakika moja tu. Haya, sawa bwana. Hello Jen, unatusikiliza kweli Jen? Nawasikia. Bana, hebu zungumze naye bana, huyu jamaa amesema sijui ni mpo wako ama aliodanganya. Hello? Hello. Mambo babe? Poa. Ukoje? Niko poa. Sawa bana. Angus? Naam. Mambo vipi brother? Poa. Ilikuwa tu ni ile ka content creator, ni connection tu kidogo bana, niko hapa maeneo fulani Mombasa. Ilikuwa nende kujua bwana kama wampenda huyo dada brother bwana. Tumejua kumbe bwana indeed you are the great man bwana wewe. Brother kongole bwana, umempata mwanadada yuko sawa, yaani anashia. I wish kama ungeona video bwana, you are sherekea furaha bwana. Bwana usimchitu bwana, usimchitu. Hatuna zawadi bwana, unajua hii ni ile tu content brother. Usijali mwanaume bwana, apewi zawadi. Mwanaume ndio yupia mwanadada zawadi, sio? Abasimpatie. Sawa, ongea naye basi kidogo. Hello. Mambo. Amwapi. Ndio kamera kama hiyo iko katikati basi. Okay, bye. Bye. Kwa hapo brother bana, unaweza angalia pale kwenye YouTube inaitwa Zahir Zain Media. Kwa TikTok pia nafahamika kama Zahir Zain Media. Kwa social media zingine zote inaitwa pia Zahir Zain Media, na pia tuko na Muriti Media. Sasa pamoja bana kaka, pamoja. Pamoja. Fresh.